ya shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu katika kilima cha udongo mzuri. Na akalilima, akatoa mawe yaliyokuwa ndani yake, akapanda ndani yake mzabibu uliokuwa mwema kupita yote, akajenga mnara katikati yake, kisha akachimba ndani yake kino cha kushindilia zabibu zabihu kwa kufanya mvinyo. Akatazama izae zabibu na ilizaa zabibu za pori. Tatu. Sikiliza tatu vizuri. Basi sasa, e nyinyi wenye kukaa katika Yerusalemu na nyinyi Yuda, ninawaomba nyinyi muhukumu kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Ine, kazi gani tena inawezekana kufanywa kwa mizabibu yangu ambayo sikuifanya? Kwa nini wakati nilipotazama izae zabibu ilizaa zabibu za pori? Narukia mstari wa saba. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ni nyumba ya Israeli na watu wa Yuda ndio shamba lake la kupendeza. Alitazama kuona hukumu ya haki, lakini aliona kuonewa. Alitazama kuona haki, lakini alisikia kilio. Amen. Kwenye somo kulishwa vizuri na kulelewa vizuri inatusaidia misingi isiharibike. Maana tungali kwa nafasi ile, kama misingi ikiharibika, malezi ama kulelewa ni utajiri mkubwa ndani ya maisha ya mtu, hata na Mungu mwenyewe anaongea habari za kulea. Na Mungu wakati anafanya matangazo anasema, sikia e mbingu na inchi utege sikio, maana nimelisha na kulea watoto nao wameasi kwangu. Na Kiswahili changu kinasema nao wamehuni kwangu. Malezi ama kulea. Yani Mungu mwenyewe kupitia maneno yake ni kama kutulea, ni kama kutulisha anatuletea. Unajua baba ambaye analisha familia lake vizuri hata kwa chakula cha mwili, ni kusema watoto wake wana afya na ndani ya mili yao kuna kinga ambayo itasaidia kupiganisha magonjwa. Hata usukume amina, lakini ni amina tu. Sasa nyuma ya kuleta chakula kia mwili haitoshi kulisha, lakini unaongeza kulea. Unajua kulea inaongea mahali pote ambapo utaenda. Malezi ambayo uliyapokea yataongea. Kama ulifunzwa vibaya, amulifunzwa vibaya, amulifunzwa vizuri.
Ndiyo maana Mungu mwenyewe anajivunia kulisa na kulea. Na wakati mwanadamu anasindwa kusikia somo, Mungu anakamata referase ya mnyama ili amuelewese tena mtu. Anasema ngombe anajua bwana wake, na punda anajua pahali pa kula chake. Lakini mwenye nimelisa, mwenye nimelea, hajui bwana wake. Malezi. Iko kama mtoto, enerji yako yote unaiweka kwake. Okay, sasa nakumbuka mama mzazi wakati niliingia mkuvuta banki, alikuwa ananiuliza, hiyo umetoa wapi mtoto wangu? Baba yako aliyekuzaa hajawahi kuvuta sigara hata siku moja, hajawahi kunywa pombe, lakini hii umeiondoa wapi? Unajua kuna tabia zingine watoto wanaziogota barabarani, ambao si malezi ambao iko nyumbani mwa. Na watu wanapoangalia wanasema, kumbe mtu hazaake mwenye kumfanana. Maana kwa lugha nyingine sisi wachungaji tungezaa watoto ambao baba hata kanisani wangelala. Sema mimi kanisani naenda kubaki, maana mule njo mna baraka zetu. Lakini wakati mwingine tunazaa wahuni. Kwambia baba, hiyo ni mambo yako, hayanioni, hayanihusu. Nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja nyumbani, mtoto yake tena mtoto kijana wa kwanza, nguvu zake lakini mlevi. Baba wakati anazungumza na huyo mtoto anasema, sijui niongee na wewe nini, kwa maana nimeongea ya kutosha. Sasa wewe umezaliwa ndani ya nyumba ambayo seria kwa mambo ya ambao unafanya hayakupatie uhuru. Lakini basi koma mbio na wewe upate uhuru wako, uende kwenye utaenda, utoke nyumbani kwangu. Na kwenye Isaya naongea, kazi gani sikufanya? E watu wa Yerusalemu na Yuda, muniamue kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Kazi gani sikufanya na nyie mliona? Unajua wakati mwingine unaweza kuta, sijui ni mke, sijui ni mume, sijui ni watoto, unakita kila kitu kiko nyumbani, lakini anaenda kufanya mambo ambayo yanamuhayarisha kupata haya. Na watu wanajiuliza, huyu alitafuta nini? Mpendwa, nimeona ndani ya Biblia watu ambao walipata neema ya mtoto, afya yake ya kiroho na kulelewa yake, misingi na kaa. Hao walisaidia familia, hao walileta historia nzuri kwa familia. Namkutana baba wa imani ambaye anaitwa Ibrahimu.
agano la kwanza mutihani ambao Mungu alimupatia Ibrahimu kwenye sura ya 15 ya Mwanzo mstari wa 13. Ibrahimu alisindwa, na sababu ya kusindwa ule mutihani, kukatokea unabii, uzao wako utakuwa mgeni katika nchi ya kigeni muda wa miaka 400. Sababu mazabau yenye alijenga, sadaka ambazo alizitia, Mungu alisema ndege zisitue juu yake. Lakini jua, Biblia inasema usingizi mzito kamchukua Ibrahimu, na wakati aliamuka ndege walikuwa wametua. Sasa kwenye sura ya 22 ndani ya hiyo kitabu ya Mwanzo, mtihani wa pili unakuja. Na huyu mtihani wa pili, Ibrahimu amekuwa na mtoto, na Mungu anamwambia Ibrahimu, unipatie mwana wako wa pekee Isaka. Lakini mahali nipo, inaonekana kwamba Ibrahimu alikuwa amelea vizuri mtoto wake Isaka. Wanaenda kwenye mlima, nikienda mbio, sadaka yani kondoo haiko, kuni ziko, moto huko, lakini sadaka haiko. Na Isaka nauliza baba, namwambia Mungu atajipatia. Lakini ninapoweka picha, Ibrahimu iko na Isaka kwenye mlima, haiko ule muda njo Ibrahimu ataanza kuweka msingi wa kusema uelewe. Msingi aliweka mbele wakati wanakuwa mlimani, anamwambia Isaka, sasa mtoto wangu Isaka, uelewe kwamba wewe ndiye sadaka ambaye ninaitoa. Haikuwa rahisi. Mzee wa miaka 100 na kijana wa karibu miaka 18, nani ana mbio? Nauliza, nani ana mbio? Ni kijana. Kijana angemwambia tu baba na iko ndani ya mbio, namwambia kwa heri na Mungu wako, baki huko. Lakini baba anafunga miguu na mtoto ananyenyekea. Na mluga ingine, tulete maongezi kidogo, mtoto anamuuliza kusudi Mungu akuinue, mie ni sikuwepo, zile baraka mimi sitazichangia. Namwambia baba, mbingu njoo imeongea, wewe unaenda. Sema asante baba. Nafunga na mikono, namkachukua, namweka juu ya kuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini ilisaidia Ibrahimu? Malezi, kulelewa kwa mtoto wake, alimulea ipasavyo, alimwambia habari za Mungu vizuri, na msingi kaingia. Na ule unabii ambao Mungu aliupatia Ibrahimu kupitia mtoto kunyenyekea yake, unabii mwingine sasa unatokea. Mungu analeta kondo, lakini kwenye mstari wa 15 ile 22, Mungu anamwambia Ibrahimu,
Kwa kuwa haukunikatalia mwana wako wa pekee Isaka. Kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza, mataifa watabarikiwa kupitia wewe. Unajua familia ambalo halina mtoto hakuna fasi linaenda. Hakuna. Na kwetu nyumbani mahali ninazaliwa, wewe ambaye hauna mtoto, kama ulipata neema ya kukua na vitu wakati unafariki, wakati wanakuweka kaburini, wanakusukumia na mawe, wanasema baba uende salama, hakuna mtu ambaye atauliza mali yako, tunaikula. Haukupata neema ya kuleta mtoto duniani, tunakula baba. Na mlugha ingine, soma Biblia vizuri. Huyu Mungu ambaye alijivunia kulisa na kulea, naye anajivunia mtoto. Kwa ajili yenu mtoto atazaliwa. Ufalme utakuwa begani mwake. Msauri wa ajabu, ufalme wake hauna mwisho. Kama misingi ikiharibika, kulishwa na kulelewa vizuri inaweza kutusaidia misingi yetu isiharibike. Isaka akaacha unabii wa pili ambao sasa ulikuwa na nguvu kushinda ule wa kwanza. Unapoangalia wale ambao walitutangulia katika imani, unapomwangalia Yese baba yake na Daudi, sijui aliingiza malezi gani ndani ya Daudi. Najua kulelewa ni utajiri, na mtoto ambaye atapata neema nalelewa vizuri na naikalisha msingi mzuri, baraka tazipokea kutoka wazazi. Unajua Mungu anajua mzazi. Kwenye Waefeso anaongea, heshimu baba yako na mama yako. Hii ni amri yenye ahadi. Upate kuishi siku nyingi. Na mwenye alipata neema ya baraka ya wazazi, hata mumupige vita, hii ahadi itamfuatilia. Daudi kiasi ni mdogo, lakini ona maneno ambayo anayaongea. Wakati anafika kwenye uwanja wa mapambano, Goliati anajitokeza. Daudi anasikiliza maneno, anasema hii maneno na nyinyi mnaisikia namna gani? Wanasema eh, baba ni hivyo hivyo tu. Na mfalme anasema nini? Mtu mwenye taua huyu, nini mfalme anasema atampatia? Tampa mke, tampa mali. Akasema hiyo sawa. Anakuja na maneno mbele ya Sauli mfalme, anasema mtu awaye yeyote asizimie roho juu ya huyu Mfilisti. Mfalme anaangalia Daudi anasema, wewe ni mdogo, huyo ni mpiga vita tangu ujana.
Daudi akaleta ushuhuda. Na wakati amekata kichwa, neno ambalo ninatafuta pale, Sauli anamuuliza mkubwa wa jeshi, huyu ni mtoto wa nani? Haleluya. Ongea vizuri. Haleluya. Huyu ni mtoto wa nani? Kama ulielewa vizuri, hata baba hayuko, malezi yataongea. Na watu wataalamu wanasema usimpane mtoto haraka na haoja mpatia picha kimaisha gisi unataka kuwe. Sasa sida wakati unazaa wengi na maisha ni magumu, napata shangazi anasema nipatie kwanza niende kukusaidia kwa malezi, unasema chukua. Sasa haujui maisha ya shangazi yako je? Ideology ambayo umeingiza kwenye mtoto itakuwa imekimbia. Nina watoto wawili wasichana. Na kwa kuwalea nilifanya nguvu ni kuwe rafiki yao. Niliwaambia kuolewa ni vizuri, lakini usifanye kama priority. Wewe soma shule kwanza. Lakini jambo hili kule mbele liliniomba gharama na bei. Kati walimaliza shule ya msingi kwanza wanaingia sasa chuo kikuu, nikaanza kutoa jasho. Sema maneno niliyoongea sasa yanakuwa magumu. Sasa Mungu amesaidia, wamemaliza. Sasa walikuwa wananiuliza, baba, tukipata wa kuongea kusema anaweka upendo, tunaweza? Baba hana mbio sana kuendesha, na mtoto hata ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Alimtuma mtoto mmoja kijana kwenda kusoma Canada. Lakini picha ambazo alikuwa iko anamtumia anasema, "Oh, hata mtoto yuko mbali nami, lakini kulelewa ilitia misingi." Mchungaji wa kanisa huko anaongea na baba, anasema vitu ulivyoviweka kwenye mtoto, Mungu akubariki, na sisi vinatusaidia huko. Kulishwa na kulelewa vizuri kiroho na kimwili inatusaidia misingi isiharibike. Yusufu, malezi aliyoyapokea nyumbani yanamlinda muda mrefu ya kuachana na mzazi, ya kuachana na ndugu zake. Yale aliyoyapokea yaliweka msingi, na iliacha hata nakutanana na mambo anasema haitanitishia, nina msingi. Haleluya. Lakini mtoto kama hana msingi ni kulalamika sana kila siku. Ah, mpendwa, muda nao naongea. Muda nao naongea. Muda nao naongea. Makofi mengi tena ya shangwe.
huyu jamaa yuko serious vibaya mno. Mungu akubariki sana ndugu na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana jioni ya leo. Hebu tupungiane tena tumpigie Bwana makofi mengi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana mwinjilisti Kasereka. Hata muda unaongeaga kumbe. Naendelea na mimi kujifunza juu ya muda kidogo kidogo. Naomba tusimame pale tulipo. Tunataka kuomba. Na Mungu amesema na familia zetu. Acha neema ya Mungu itufunike. Acha nguvu ya Mungu ipate kutuonekania kwenye maisha yetu na familia zetu na watoto wetu. Lakini acha pia tuwakumbuke wale waliotulea. Kama una mama, una baba, una mtu ambaye amehusika kukufanya kama ulivyo, hata mtu wa kiroho aliyehusika kukutengeneza akawa mentor wako, akapandikiza kitu, hebu mtaje leo kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wapo watu ambao wameweka misingi katika maisha yako kwa namna ya malezi, katika kukuombea, wametumia gharama kubwa ya kufanya mentorship kwako na wakaambukiza kitu katika maisha yako. Na wengine haujawahi kujua ya kwamba mzazi ni mzazi. Hata kama si haukuzaliwa biological father au biological mother, haisumbui. Lakini yule mtu ambaye amekufanya, amefanya kitu, amefanya mentorship katika maisha yako na ametengeneza kitu kwenye maisha yako, ni jambo la kukumbuka siku zote kwenye maisha ya kawaida ya leo na maisha ya baadaye. Ni kitu kikubwa ambacho kimeumbika kwenye maisha yako. Hallelujah. Kwa hiyo tapenda kuomba kwa ajili ya hilo. Lakini pia hata kama ulikosa malezi, Mungu akusaidie upate mtu ambaye anaweza kukushika mkono na usikutane na mtu wa kukujeruhi. Najua katika maisha yetu tunasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Omba Mungu akupe mtu, kama ni huduma, kama ni karama, tunasema akupe mtu ambaye ni dream provider, si ambaye anaweza akakusaidia, akafanya empowerment, akakuempower ukasonga mbele. Lakini usikutane na dream killer kwenye maisha yako. Na dream killers they are many. Watu wanaoua ndoto, wanaoharibu malezi ndani ya mtu, wanaoua maono ni wengi kuliko wale wanaolea. Ninakuombea leo ukutane na watu watakaolea ndoto na maono yako na maisha yako. Na usikutane na madream killers. Kuna madream killers. Na nakuomba tafadhali, kuna wengine hapa unakutana na mtu kazi yake ni kukuambia hutaweza, haufai, hautaweza, haufai. Hata kama ulitamkiwa mara elfu, nasimama kwenye madhabahu kukuambia unaweza na unafaa na utafanya na utatenda. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie unaweza, waambie tena unaweza, waambie tena unaweza. Juu ya maono yako unaweza, juu ya ndoto ulionayo unaweza, juu ya kuwa baba mzuri inawezekana, juu ya kuwa mama inawezekana, juu ya biashara unaweza. Hata kama mama yako alikuwa akikutuma jikoni, ukirudi anakuambia wewe hovyo, na kuambia wewe sio hovyo, unafaa, una uwezo wa kutenda. Piga makofi yanayoeleweka, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Wako wapi watu wanaofaa hapa? My God, my Lord. Woo! Let me tell you. Acha nikuambie jioni ya leo juu ya Mariamu. Alipata mimba akiwa msichana na alikuwa nyumbani. Baba yake kwa kutumia Torati ya Musa, binti aliyepata mimba akiwa nyumbani lazima apigwe na mawe afe. Kwa hiyo Torati ya Musa ilikuwa haina huruma. Baba yake akifika na shangazi yake mkubwa Manka pamoja na Chekue na Kokubenza pamoja na Tusajigwa, wote wanamsomea Torati. Mariamu utapigwa na mawe
ndivyo alivyoamuru Musa. Kaka yake anamwambia, umetuaibisha, tulipokea mahari ya Yusufu hapa, leo unakuwa mjamzito, tunakuuliza unasema mimba ya Mungu. Astakafiru, janaba kubwa. Kuna kufuru gani kuliko hii ya kusingizia umezaa na Mungu? Hivi hata wewe mama ukiwa nyumbani, mtoto wako ametoka form 6, bikira anakujia mjamzito, ananena kwa lugha rika pasi, unamwambia mimba ni ya nani? Roho Mtakatifu. Hivi ni kitu kinachokuingia akilini? Hata kama wewe ni wewe mchungaji, wewe mchungaji Makala, mtoto wako anakuja anakuambia rika pasi riri riri. Mchungaji anasema angemchanganya vibaya mno. Najua kuna vitu vingine huku duniani uvisikiage kwenye Biblia visikufike. Lakini Mariamu wanamlaani familia nzima. Wasichana wenzie walikuwa wanamwambia Mariamu, twende tukachune mabuzi. Anasema aka, mimi na mchumba wangu, mimi najitunza, najiheshimu. Ghafla mjamzito. Wale wadada sasa wa mtaani na majanga marefu na majanga pamoja na anambia, haya tueleze, wewe ulikuwa mtu kindakindaki, disco huendi, ndani utoke. Haya, haya tuambie bibie, mimba hii umepostiwa. Umetumiwa na Instagram, Facebook, imeingiaje hii? Hasubutu kwenda sokoni, hasubutu kukaa na wazazi wake, hana mahali ambako panamfaa kukaa. Lakini Mariamu ninampenda kwenye kitabu cha Luka. Mariamu akasimama akasema, ijapokuwa dunia yote hawanielewi, yeye mwenyewe akasema, my God, my Lord. Hebu nipe Biblia yangu hapo nisome, manake nikizungumza hapa takuwa mnielewi, ngoja nipige hapo li gospel la funga funga hapa. Hili linaitwa ni gospel la kumba kumba, aliyekuwemo na asiyekuwemo, vyote sawa sawa. Pigie Jehova vigelegele, tena mtikise. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie gospel ya kumba kumba, injili ya kumba kumba. Alafu mpigie Jehova makofi shangwe. Haya ya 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 ya. Pigie tena Bwana vigelegele vya shangwe. Pigie tena Yesu vigelegele. Piga makofi ya shangwe. Haleluya. Sikiliza. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza ule mstari wa 15. Naanzia na mstari, I'm sorry. Luka mlango wa kwanza mstari wa 46. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu. Pokuwa watu wananikera, lakini moyo wangu unamfurahia Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Haleluya. Watu wanalani, torati ya Musa inalani, baba yake na mama yake wanalani, shangazi mkubwa Kekue analani, shangazi wa pili Manka analani, hotele ya mbali Manka aseme asemavyo, kokuberwa na kokubenza aseme asemavyo, tusajigwa aseme asemavyo, hotele ya mbali. Lakini Mariamu anasema, vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi kwa vizazi. Maana hawa wanaomcha amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mioyo, katika mawazo ya mioyo yao, amewaangusha wakuu katika viti vya enzi, na wanyonge amewakweza. Mariamu, wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyomwapia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Alafu Mariamu akakaa naye
kwa kadiri ya miezi mitatu, kisha karudi kwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo watu wakikwambia mbaya, nenda kajiangalie kwenye kioo, sema I'm very handsome boy and beautiful girl, wonderful. Yaani Magwaya, watu wakikwambia sijui huna hips, sijui mwembamba, ukifika kwenye daladala waambie hapa siwezi kukaa. Nipeni space. Hiyo ndio anointing ya Mariamu. Huko anabeba mawe, yeye anasema vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Roman Catholic ndio kanisa kubwa duniani. Hakuna ibada inafanyika ni mpaka salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Anabarikiwa au habarikiwi, anatamkiwa au hatamkiwi. Watu wakikwambia positive, wakikwambia negative, sema positive siku zote. Haya ya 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 ya. Wako wapi watu wanaosema nimebarikiwa na Bwana, nimebarikiwa na Jehova? Hayo makofi hayatoshi. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Mwambie nimebarikiwa na Jehova. Maisha yangu yamebarikiwa. Watu wananiona sina maana. Natangaza wasiwasi, nina maana. Usikubali uongo wa dunia ukaharibu maisha yako. Kama Bwana, ayayayayayayaya. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hata kama watu wanakuambia kwa kweli tumekuangalia sana sana, karibu unakufa. Yeah. Hata Daudi walimzingira pande zote na majeshi. Naongea Daudi, naona sasa unaondoka. Daudi akasema sintakufa bali nitaishi. Nami nitakaa niuone uzuri wa Bwana. Haambia Sauli amekuzingira. Sauli anasema sintakufa bali. Hata kama kuna watu wameshaanza kuuliza hivi tutavaa majanga gani siku ya msiba, nisaidie kuambia sintakufa bali nitaishi, nami nitauona uzuri wa Bwana. My God, my Lord. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa, washindi jioni ya leo, wanaosema tunasimama kinyume na yale ambayo watu wanatamani tuishi? Hatutaishi kwa nia za watu, tutaishi kwa sababu Jehova anaishi, Mungu anaishi. Wako wapi akina Mariamu hapa? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Alafu piga makofi, Yesu asikie. Piga shangwe. Haleluya. Haleluya. Nakwambia hili duka utaliweza kweli. Hii biashara utaiweza. Hii nyumba utaiweza. Kuwa mchungaji utaweza. Kuwa sister utaweza. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaweza ya pwani, tunayaweza na bara. My God, my. Hivi kuna washindi wanaonielewa hapa? Na mimi nataka nikuambie, vyovyote vile ambavyo Mungu ameagiza kwako vitatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. No matter. No matter dunia inasemaje. Wapo watu wanataka ufike mahali uaibike. Mungu wako hajakuumba duniani ili kukuaibisha. Na hauwezi kumwabudu Mungu na kumtumikia uishi kwenye aibu. Pokea heshima. Biblia inasema, Mungu anasema ukinitumikia nitakuheshimu. Na Mungu akuheshimishe kiroho, akuheshimishe kiuchumi, akuheshimishe kifedha, akuheshimishe kama Mariamu. Vizazi vyote wakuite mbarikiwa, uzao wako uitwe wabarikiwa. Halafu piga makofi, Yesu asikie. Haleluya. Yani hawa wanakusanya mawe, hawa wanasoma Torati, Mariamu anakuja na jipya, anasoma shairi. Anasoma mashairi. Anasoma shairi, anasema vizazi vyote tangu sasa, kuanzia Yerusalemu paka kwa Wakatoliki wa Kilema paka kule Peramiho wataniita mbarikiwa. Wawe wana degree, wawe maprofesa, wawe wamesoma, wawe wajasoma, wawe warefu, wawe wembamba, wote dunia nzima wataniita mbarikiwa.
Na napenda sana ule wimbo una kitalweke unasema salam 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 mari salam salam lamari wenda wale mwirigira nkuenda watacha kumsalimia wataenda wapi wale rigira mchekucho wale rigira yani wasipo salimia wataenda wapi alisha sema vizazi wataniita mbarikiwa na mzao wa tumbo langu ataitwa mbarikiwa torati inasema nipigwe mawe lakini nilichobeba dunia nzima watakiita mbarikiwa my god my lord na mimi nataka nikuambie ulichobeba usifanye abortion ndoto yako usifanyia abortion maono yako usiyafanyia abortion ulichobeba kitabarikiwa kwa jina la Yesu ulichobeba kitabarikiwa kwa jina la Yesu halafu piga vigelegele vya shangwe hallelujah my god my lord inua mikono yako nataka kuomba na wachungaji hapa tafadhali wachungaji mje tuombe nilikuwa tu na dakika chache za kushtua shtua Bupunga mkono wako pamoja nami. Nataka kuomba na watu wachache hapa ambao ndani yao wanasikia umebeba kitu. Kuna kitu ambacho umebeba kikubwa na kuna mahali unaenda lakini unakutana na changamoto nyingi na unahitaji madhabahu ikulelee kama ambavyo mtoto wa Mariamu alilelewa na madhabahu hata wakati anatakiwa kuuawa na Herode. Madhabahu, malaika akamwambia Yusufu na Mariamu mtakwenda mpaka Misri. Kile ambacho umebeba na kina changamoto na unahitaji malezi ya madhabahu. Wachungaji hawa wako hapa. Ni wengi mno. Wana upako kama mafuriko ya mito ya maji mengi. Acha wainue mikono yao kuwaombea. Yule Mungu aliyemsaidia Mariamu akamheshimisha duniani. Acha na maono ulionayo hata kama leo yanakuletea shida. Kulelewa na madhabahu, kulelewa na mkono wa Jehova. Acha Mungu afanye malezi kwenye maono ulionayo. We are going to pray for you. Inua mikono yako juu. Narudia mno haya pamoja nasi. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu. Wewe ni Mungu wetu. Asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Juu ya malezi na kulelewa. Tumepokea kwa neema. Asante maana umemtumia mtumishi wako kusema na mioyo yetu. Tunasimama hivi leo. Kila maneno ambayo nilisemewa au nilitamkiwa tangu nikiwa mtoto ya kwamba sifai au nimenenewa na maadui zangu na wangu na wafanyakazi wenzangu vyovyote vile ambavyo nimetamkiwa maneno ya kufisha leo ninasimama kwenye madhabahu hii ninafuta kwa damu ya Yesu ninauliza neema ya Mariamu ninajitangaza kwa damu ya Yesu ninajitabiria neema na baraka za Bwana tangu leo nimebarikiwa na niitaitwa heri na damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu tangu leo kila atakayeniona acha kaniite heri na mbarikiwa kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu kila neno baya lililovunja moyo wangu mambo ambayo nimetamkiwa ninayafuta hivi leo kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu tangu leo maono nilionayo ndoto nilizo nazo Bwana wa mabwana uliyemsaidia Mariamu na changamoto zote alizopitia nami ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu nisaidie Bwana weka nia ndani yangu
nilelewe na mkono wako na madhabahu yako kwa neno la neema, kwa damu ya Yesu. Roho za kufisha na maneno ya kufisha yaliyofisha moyo wangu, achia hivi leo, toeka sasa, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, wala usinyamaze. Ngangana na Jehova, omba mbele za Bwana. Mwambie Jehova juu ya yale ambayo unakutana nayo, juu ya mambo ambayo umeangalia. Hebu inua tu sauti yako, omba mbele za Bwana. Wakati wachungaji hawa wanapoomba kwa ajili yako, hebu inua tu sauti yako juu ya ndoto, juu ya maono, juu ya mambo ambayo unayo. Acha malaika kama roho watumikao waliomlea na kumtunza Mariamu, acha wakaonekane kwenye maisha yako. Inua tu sauti yako, yale maneno mabaya ambayo umetamkiwa hata katika familia na yakakuvunja moyo, futa kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, omba, omba mpaka kule nje, omba mpaka kwenye radio. Ngangana na Jehova, omba mbele za Bwana. Baba yetu uliye mwema, wewe ni Alfa na Omega, tunasogea tena mbele zako Mungu jioni ya leo. Tazama, nipo kinyume na nguvu za giza. Kila roho ya laana iliyosemwa juu yake tunaifuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila nguvu za kuzimu ikaachie, iachie baraka zao, iachie amani zao, iachie afya zao. Kila alipofungwa ipata kuachia kwa damu yake Yesu Kristo. Nipo kinyume na nguvu za giza. Roho iliyokufunga ikuachie, iliyokufunga ikuachie, iliyokufunga ikuachie. Tunaipiga jioni ya leo. Nguvu za giza toka, mwachie. Iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni uchawi, toka, achia. Laana zote za ukoo vunjika, toka, achia. Amesemwa laana vibaya, toka, achia. Nguvu za giza toka, achia. Kila roho iliyotamkwa juu yake, laana zote nazifuta kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hawa ni wabarikiwa jioni ya leo. Pokea baraka ya Bwana, pokea baraka ya Bwana kwenye kazi yako, pokea baraka ya Bwana kwenye ndoa yako. Wewe ni mbarikiwa kwenye nyumba yako, wewe ni mbarikiwa. Barikiwa asubuhi, barikiwa mchana na jioni, barikiwa na usiku, barikiwa. Laana zote zinavunjika, zinaondoka. Laana zote zinavunjika, zinaondoka. Pokea baraka wa Bwana jioni ya leo. Hii neema iliyompata Mariamu na kwa wako ije, hii neema iliyombeba Mariamu nawe ikubebe jioni ya leo, ikubebe jioni ya leo. Ulipokwama ikuvushe neema hii ya kubariki Mariamu, ikubebe, ikubebe, ikubebe. Ni neema ya Bwana iliyombeba Mariamu nawe ikubebe usiku wa leo kwa damu ya Yesu. Uwe huru, kila kifungo na kila kamba iliyokufunga ikuachie. Uwe huru usiku wa leo. Pokea neema hii kwa damu ya Yesu. Pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii. Kila mahali ulipokwama, Bwana apite, akubebe, akuvushe, kama vile Mariamu alivyobebwa kwenye msukosuko, kwenye kusemwa, akabebwa, akapita. Na leo hii habari yake imeandikwa, waandike habari yako, iandikwe baraka yako, iandikwe amani yako, iandikwe. Ukienda popote pale, baraka yako izungumze, baraka yako iandikwe, amani yako iandikwe. Pokea neema hii jioni leo, pokea neema jioni leo kwa damu ya Yesu. Pokea baraka huu, pokea baraka huu, pokea baraka huu kwa damu ya Yesu. Jehova, asante kwa ajili ya jioni ya leo, na asante kwa sababu umesikia kuomba kwetu. Asante kwa saa hii wanapoondoka hapa kwenda nyumbani. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, ninawafunika na damu yako ya thamani. Utimize maono yao, uwape hatima, uwape mahali ambako watapumzika kwa furaha. Jehova, ninaombea mipango ya watoto wako ya muda mfupi na ya muda mrefu, hata ukaifanikishe. Ninaomba basi kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo watoto wako tunaleta madhabahuni pako. Ruhusu damu yako ya thamani ikatutakase sasa. Utubariki Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka zetu, sasa na hata milele. Amen. Inueni mikono yenu, pokeeni baraka wa Bwana ambao unaletwa kwetu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani na ukaitwe mbarikiwa. Asubuhi ukabarikiwe, mchana ukabarikiwe, jioni ukabarikiwe,
na usiku kabarikiwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana wachungaji kwa kutoa baraka jioni ya leo, na ninyi mmebarikiwa, na kila atakayewaona waite heri kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu. Wakati huu ni wakati mwema tunapomaliza ibada yetu kwa sadaka na dhabihu. Tolee Bwana dhabihu na sadaka. Shukuru Mungu tena ukimwambia Bwana mimi ni mbarikiwa. Ukinena neno la baraka katika maisha yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki sasa na hata milele. Nimenyeshwa. Wakati huu tunapoimba korasi hii ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Na Mungu awabariki. Mwe na usiku mwema. Na hapa ndipo tunapofika mwisho wa ibada ya masifu ya usiku. Hakikisha umetoa sadaka yako ungali ukiomba na kunena. Tumsifu Yesu Kristo. Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme.